What a friend we have in Jesus. Oh, what a privilege to carry everything to God in prayer. What a friend we have in Jesus. Wait, Shiko! Wapi yuko? Unaenda wapi kama na no nani akukibiza? No wako tengeri. Wapi yuko? Uhanga hangeta. What? Nini wikirete? Nini umeva? Ati unaenda party so? Party? Ah, bati wapi? Na hujaniambia? Because you wana moda rari ya kiuria. Unafanya tu, unafanya venye unataka. Sindio? Ata hakuna kuuliza maswali. Ebu kwanza jiangalie. Iyo ni nguo ya aina gani umevaa? Kasi ya rizi ya kurasi kike kaka. Kwa nini mnakuwa wakubwa mnakuwa wajinga? What are you marketing? Juwe umeishi kuniona, usha iniona kaa nimevaa hivyo nikienda. Wacha tu nikienda makanisa. Usha iniona kaa nimevaa hivyo kwa nyumba. Saizi unaona mimi nimevaa aje. Nyonwa na kiria. Na guwa siyata, usha iniona na night dress. Hapana, si ndio? Ah. Lakini umeamua wewe utavaa vyenye unataka juu umekuwa mkubwa. 18 years. Lakini unataka kuvaa vyenye unataka. Hiyo nguo haiwezi ikavaliwa kwa hii nyumba. Sasa juu ni mkubwa, si ndio? Hiyo utavalia kwa bwanako lakini sio kwangu. Na ukiona utakaa na sheria za hii nyumba, mlango ni muhingure. Waigua. The door is wide open. You can walk out. Uwezi niaibisha na uaibishe babako. Na unajua sisi ni watu wa kanisa pale mbele. Do you know that? Ah, lakini una ignore. You can't dress like that in my house. This is not your house. This is my house. And if at all, you don't want to stay by my rules, please. Get out of my house. Modo adhiya ikare wake. Agili kwangu lazima ukae na sheria. Eh, umbadisha hiyo nguo. Haraka sana. Ubadisha nguo ukuja uniambie birthday ni ya nani. Eh? Sasa mimi nimeketi hapa nasoma Bible. Nani saa ngapi? Nani anatokanga kwao saa 10? Unaenda birthday ya nani? Kwani nani huyo anazaliwa? Kwani Yesu anazaliwa saa? What? Badisha hiyo nguo haraka sana. Tajaherera. Yada ukuona. Una adabu. Na unatoka bila kusema. Unaenda wapi? Hakuna birthday unaenda by the way. Hakuna birthday zinaendwa usiku. Hakuna birthday unaenda usiku. Unasikia? Ebu wenda ubadilisha uvalie nguo za nyumba. Havie ohalelia kiliyamu na lugo tuko. Ujue kenya tene tunakula usiku. Hakuna watu wanajua kufanya birthday kama nyinyi, si ndio? Eh. Ndio maana hata mtaa ipata mabwana wako na maana. Ni watu tu wa kuwachezea tu. Na hatubrekiwa. Hatubrekiwa. Na shida kwa bed kama umelea unalilia nani?
Ani nini mimi nilikwambia uingie kwa mapenzi? Mtapata tu watu wa kuwachezea tu. Nani anaweza wa mtu kama wewe umevaa hivyo? Nani? Nani? Wewe ukienda kununua kitu unaweza enda kununua kitu imetokana kitu imefunuliwa kila mahali. Eh? Angalia kifua iko nje. Wala hiyo marketing. You're marketing yourself. Si ungekuwa na kazi wa advertise. At least upate pesa. Kuliko ku advertise mwili yako uharibiwe na wanaume. What the hell? Tafadhali usinijaribu. Usinijaribu. Usinikumbushe jana, sista ko venye alinifanya jana. Wewe usinijaribu. Naweza kurarua vibaya sana. Don't try me. Ado badishe. Niondoke. Nenda huko.